Mheshimiwa Naibu Spika, pia tumetunga sheria kwa mara ya kwanza, sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Tume ya uchaguzi ilitajwa kwenye ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa haijatajwa na sheria mahususi. Kwa mara ya kwanza tumefanya reforms hizi kubwa Februari 2024. Tume sasa iko vizuri, ina sheria yake. Uhuru ambao umetamkwa kwenye katiba umefafanuliwa vizuri sana kwenye sheria hii. Ukitaka kusoma uhuru wa tume, sio kwa jina tu, kwa kila kipengele, nenda kasome sheria hii, utaielewa na utaitilia maanani. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tumetunga kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais na madiwani wa mwaka 2025. Vyama vyote vimesaini kanuni hizo isipokuwa chama cha Chadema. Na Chadema waliamua kutosaini kwa utashi wao, wala kuzuiwa na mtu yoyote, na uwezi kumlazimisha mtu kusaini. Lakini hizi ndio reforms ambazo tumeziweka sasa. Kanuni za uchaguzi za mwaka 2025 ni reforms kubwa ambazo ziko hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ya uchaguzi ambayo tuliitunga, kuna mambo ya msingi ambayo ningependa pia kuyaongea. Moja, swala la kupita bila kupingwa limeondoshwa kabisa. Na hili lilikuwa ndio lalamiko kubwa sana, mpaka watu walikwenda mahakamani. Mahakama ikatoa hukumu ya mahakama ile imetekelezwa. Na hii tunajifunza hapa kwamba kumbe tukitaka mabadiliko twende bungeni ama twende mahakamani, sio kulazimisha watu kuingia mtaani na barabarani. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na malalamiko wa wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Swala hili limeshapatiwa tiba. Sasa hivi uchaguzi utasimamiwa na maafisa waandamizi ambao watateuliwa na tume na kwa njia ya ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanzisha kamati ya usaili ya kupata viongozi wa juu wa tume ili kupata umoja. Kamati hii inaongozwa na majaji wakuu wa Tanzania na wa Zanzibar. Inaongozwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, pamoja na mtu mwingine ambaye atateuliwa kutengeneza koramu ya watu watano. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme hapa, duniani kote namna ya kufanya uteuzi katika nafasi nyeti kama hizi ni ama ateuliwe na rais, ama ateuliwe na bunge alafu rais aidhinishe, au ateuliwe na chombo huru na rais aweze kuidhinisha. Sasa tume hii ya uchaguzi tungeileta humu bungeni tuiteue sisi, haki isingetetea, kwa sababu sisi tungekuwa tunaandaa majaji wa kuamua shughuli yetu wenyewe. Kwa hiyo chombo hicho ndio chombo muafaka, ndio chombo huru kabisa, na kimezingatia viwango vya kimataifa vya kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi inakuwa huru kama jina lake ambalo limesema. Mheshimiwa Naibu Spika, uteuzi wa mwenyekiti na mkurugenzi pamoja na viongozi wengine wa juu utatangazwa, watu wataomba na watashindanishwa kwenye usaili. Wale waliofudhu ndio watapendekezwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uteuzi. Jambo hili halijawahi kufanyika toka nchi hii imepata uhuru. Reforms hizi tunazifanya sisi hapa. Sasa tuwaulize ndugu zetu wanataka reforms gani zaidi ya hizi? Mheshimiwa Naibu Spika, reforms imekwenda mpaka magereza. Wafungwa sasa nao wanaruhusiwa kupiga kura. Hii Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na internet ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na internet ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi. Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.